lawe kwa tutukubali lawe chudamba kwa tukaunda sana bana ngawe na mrachu damlo ndamba kwa tutulo ni hiba chamba kwa nanzo kwanza tukaunda la mimi chamba ndalo le mrachu mshetwa hizo yawe deja sala tsawa zila hawara wasawa mwelewa na zila ndrapa hizo yonde mano wanaume wenji ba watu unaoya wofu yonde mano wenji njamba pia ngabo watu honra mayenga watu ushinda watu be owenji yo c'est la vérité qui blesse la vérité qui blesse beaucoup des hommes wasa walola mana wana hawara nyingi wasambia watu wa shentrambo nyingi katsa ha verite zenwe atsona bavu akeba wadoro mpira atsodo uhiba amjo ulola rhansipre na balange na wasatse na uli nitso ulola bo yardan bi wasa nitso ulola sebo yatsoka balazini simpira hata na weba hokeba na ulinde hata ulatsema ha ulatse aji inna lillahi wa inna ilayhi rajiun subhanallahi alazim fundi ngamjio harima ye numero 4 ya mwiso tibakishana daki kancha shivano kati minuiti basi nezabaki. Gamjiyo harimwa enimero kati ili reja utimizi zihabari uharimwa ye le kati verite numero 4. Rahane janjiyo harimwa enimero kati ngani muzisoni buatukufu. Ritoe fatiha. Nyezi mga jelo watuna wanraume. Nyezi mga waniki wanraume wa sitarambe. Amin. Bangabu wajuhanza walolo. Shakwatina. Ngabo wa Johanza wa Lolo shakwatina wa nraume. Ngabo wa nruwa Johanza wa Lolo shakwatina hundu wa nruwa. Sha owenji wa uharimwa miva ya nrabo na miva ya ushi na mushi na wararuwa ni watano. Demana watu subuti wajideside wajua dozini ya wando. Ukajamu. Yonde mana wakumi usubuti tizambe ikamrungu wanzo na lamuheya deside ya ulole. Shekamru kaja deside izonrabu. Ngena wandu yabu, ngena kashmabu. Katusu butujita muka. Nguro mzaze. Iwa nguro mzaze. Nguro mzaza ahe. Nguro mbaba ahe. Wala sata shiwa mru hula katuwa mbia. Wala sangena mru ya mtaha hula katuwa mbia. Mbatiku bala hadamu wana shuatu. Iwa mbuna keseki. Mbuna keseki. Okay hadithi ambayo ukana la'ana Allahu dhawaqina wa dhawaqat. Mwenyezi Mungu ala no wanaume wadingo lauza lauza no wanasha dingo lauza lauza. Yabona rizwe lani gozo lalonto. Jeni wone kwanza udo lauza. Mwenyezi Mungu ala ani boshetwani. Hizo ndizo wanza wa basi. Awanzo rizwe lani gojuo ri karjelewa ngamwelewa na wahili. Ibano ndo jula na kadonga. Kuizo ndrabu. Ngambe ndrambo wa ishi Faransa yo hambwa kud coup de froid Besho hato ukalantiza na faswaha haujaziza mafaswaha na leli na tabiri mruto joka uiti mruwa. Shinuti hindu. Mruto joka wina nrabo. Tawa bo. Mruto joka bo mwana. Taha mrumme utawe hadisi. Landele ponzi kalido paroisi. Hindi ula mkabaya wajos. Tini ila fili san limiti. Ule katoparo ule ula ule. Jeje mtrambo tu. Kwa mwana vali na mnala goyle, ntrambo, mtuwa sona ze ntrambo, swaf, tala tu. Radisa, yoti mpaka mraba kibweza na senka. Zotrabu, mahaba, yo direkti yo mba tijikudu futuru. Tijikudu futuru, tijikudu fruadi, lesenzi mawa. Kudu futuru au kudu fruadi, kudu futuru. Uto mwangale mru, tra, ya hadisi roho ija. Ah, tijibwa nawe, tujanzani hulole, sefini, hadisi isi. Shauka na rizolane, rido mzulane. Na mtume haba, la'ana Allahu zawakina wa zawakat. Yes, mkwa la'ano wanwa dungo lauza lauza. Wanasha dungo lauza, wanauma dungo lauza. Tanzo udo lauza. Habo na rizolane, rikeja. Alafu ya lauze, basi. Ya ujue tamu, ya ujue na mna ulio. Ya ulawe yenza, henda rengi mwachi. Hile mna wafanya. Ikasa aja hawono, halala nawe. Ya mungu tangita. Akabana joka uja ulole ya jadu lala na weji. No hasa harenge. Halala na weze nukofi ya sahono. Mbasa mwenda tahe mwaji. Yudi na mna. Wanashi warindwa sinema wadu tashilo. Mtikubali buwana shu hatu. Banyi wandu wa valuere. Ni wandu wa valuere. Mtikubali mwenda sinema mdu tashilo. Hai?
Yejo huja banunga mwanzo jao. Shie mna deside mwambi ye mwana mnoka shia. Si hujua nga sina mezi mitano. Nga sina ena. Bofu oba mezi mitano. Nga walona tasenka waloya watu kota proje. Yewa hii. Vanu mitamba 5 mois. 2 mois humjua nga wena 2 mois deside. Wambi ngo lolo kutu hadisi isa. Shabanu nga waloba na dosu butona mbio kabofu. Yeti nungo za 5 mois. Nga walona ta 2 na 3 za. Waloya watu ngwambia wanuka tulia. Tulia. Makithi. Ewa mwona, mwona na ukufari na ushetwani na uzina. Mahamili mirarumine. Wani kwa wanraume kwa tuta utamba ngulindo. Bala mina mdu wangwa ni mlindo. Ana mina mdu wangwa ni mlindo. Nemporte kwa. Tuwa tuli atandrela. Ukara hanga nzorizwe lane rijulane. Yala pule le kudufudru. Le kudufutru au fudru. Bilezikili. Kudufudru au kudufutru. Au coup de froid, rahake janji, no rahake janji, washe toi, mdunga mwambioka, ranzo usiku wanjua, raha kujajiwa nami, hata kutuwa, uto kujajiwa na raha, mwanzuri zuela, asha, yote mzuela, yo hamba za wakina wa za wakaya, yo hamba mlauzi, mwanzo undane sinema udo lauza, na miti mwanamisha udo lauziwa, mimi wa hishma, mimi wa maste, mimi wa adab, miti ndeki na dungo lauziwa, boku dufutu, la wewenza, Watuko siroko harimwa e numero 4 et 3 ngamjo harimwa e numero 4 rjo kauzia bana basi. Na. Saru habala e karsare le wanande kelio wanashi watwanza walolo na watoweze fikira hizo mwezi twani inshallah wahunde wanro ume walole waru watuhanza walole watoweze fikira hizo wahunde wanro washi walole walona ze fiance ne ze ndini na warenzo fiance wanaleshe twani waombiziwa wakiharimu halali walemba hindu ya halali, nane makoko ikawa hundu wanduwa wandaume, na walolo mtiwazie makoko hanyu watilolo, wawu mrukoko, kabati roho ya mrukoko, na roho ya mwana mtiti, roho roho. Wofu nga mrepetele kalima hilo, kavu roho ya mtumbole, na roho ya mwana mta, roho roho, ana sasanta yoroho, ana katreze yoroho, memu ana santa yoroho, kavu roho ya mtumbole na roho ya mwana mta. Roho, roho. Namna utahuka ni mtumshe, kukua watu hake ni mtumme. Namna utahuka ni mtumme, kukua watu hake ni mtumme. Mbaya watu hake ni mtumshe, we utahaka. Vuka vanusa uplane, yoka itina wakatu kasa plane, wala kada plane. Mbule hake ni mtumme, yafene mtumahe, yafene mtumshahe, wajua kembewani wazima. Yude na mnahu silamu, mreishi na mrumme, yafene mrumme, ili wake wazima mbeboni. Mri yafene mrumshe, wajuwake wazima mbeboni. Yude na mnahu, yaka ufune mrumahu, wajuka wena mbeboni. Iwa mlole ufenai. Au yafenawe, au ufenai. Shakabati ukatiji, roho, roho, kabati roho ya mrumdu hazi, na roho ya moto, roho, roho. Watukufu nga mju uharimwa, inimerokati ya mwiso rjouzia, vavunga mju unika mnanotia mnambie kaizo kweli zuna hamba hizo au kamjanika noti ze survey au noti na GM ya ndrini roho roho kavu roho ya mtumbole na roho ya mwanamta haina mtu atahaone lada za dunia ni vani haina mtu atahajivyo dunia ni vani haina mtu atahalale fura dunia ni vani haina mtu atahafe na mtume wake dunia ni vani haina mtu atahafe na mtumishi wake dunia ni vani hizo kaiti na ukawoi mwanamta mwanambole haina mru na buliwa yonde raha yake yonde dini wondo usilamu kaiti na ukawoi koko vavava saa utitabishe koko hao kabati roho ya mrungu na mwanamtiti sonti pia ina mru mbule besho hatso kuna moto je nambangu mlolo mbulie huko kwao yake ni mtu mahi ya furahi yake tranquili ya fene mtu mahi. Utimtabishe, utimtabishe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fundi watukufu wa Islamu wa imani nga mjohari mwa enimero 4 ya mwiso rujoko toifati ya basarizi. Fundi nga mjohari mwa enimero 4. Natika utimizi ila wakanga wadungo tesha wanduka. Wala lolo ni mtu mbaba, wala lolo mtu koko. Shia, mahabaka itina aishi. Ba mkumuranzo kritike, mkumuranzo unja za tumuhusu, mkumuranzo unjia maisha ya wambu ya tuhusu mungu. Zembi kwa tu zamba, na uchafu ambayo ifanyao kwa tu mtu wama, shawotoja wa kritike mungu ne maisha ya prive ya mungu. Shazembi zibiro Facebook bano kwa tu zamba. Zembi za heze tombola za heri ibane miluka kwa tu zamba.
izonga zibira uharumaze tele ngo yihungwa zunguliao na bungwa tofati amrani kwa mapesa ya mluka ngo tofati watu jja wa kontrole mruwa erdara sato wa sadaka lilapwa ilaria mria soma musabaka yebanuche waje wa koreje musabaka ebala wala hundoka jahuna na balowa heze tombola ngo gulangwa niko 2000 euro za tombola za mluka kwa tusubuti wa zamba tombola wa mluka mdungu tante chance ya hule kredi ya 5000 wala hule ya 5000 warele kuria yumluka yumyezi mugamba innama alhamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijusu min amali shaitani fajitanibuhu bashi yuko na uzamba kwa tina hajanizo wuko na umbezi haramu hizo wanikuwa mapesa wejili wa mluka haramu abungu waremuma kwa tina tele shumru islamu maskini yani kwa 2000 euro ni irdarasa wanurafanyazi hazi zahatu ratabiha ratanganya ramba godwisha wani soto wa uvadze mbatani linupawa inuria mtidone sawa sabu wabu wa mluka nga mrone sawo eza haramu kamtuzi baya shabu ataka mtusubuti mazirema na mungele unafiki badi kweli nga wanafiki duniani fundi na mnisami na mundari mweni merokati shatika nanisha badi nga wanafiki duniani si uni kamru 2000 euro na 3000 euro rifilme ukaima pesa tala watu subutiwa hava nuwa rambia unupawa, unuvantara yabanu mpaka mdo filme yu mali ya halali wala hatofanya mba menaji wala hafanya mba menaji ritanganya wala towa saero wala towa sankati yu mali ya halali uyafanya hazi zamvuza hato wa saero uyafanya hazi ritanganya ye mambru ila itowa rini kamru 2000 rifilme ukaima pesa hundu ni mavantara ya ino dini sabu wabu wa humluka, humluka wa haramu, nguwa bitu wa Facebook wanone zetele nga runawo, mrungu filime wana majurnali, haniki wa 2000 inendini ya mluka, ya mungu hajana utakbiri wa mraunda mapesa ya mluka ya haramu, ya mungu izo, warema wa mungu atina wa felicitation, yo, felicitation, sabu wabu za swadaka watu rema sisi, subhanallah, unafiki, na ushetu, unafiki na ushetani subhanallah mwenyezi Mungu na riauni mwenyezi Mungu arehifadhi hizo watukufu wa Islamu wa imani hautaende ndelo harume katrempo ili rjowa swili rezie katrempo rjowa swila basar jerezie dokana kuto jona mru ya jia kontre mru arola lola mwana mtiti wala lola mru mduhazi wala lola ni mru mbaba yewe hindi kuma haba kaitina aji amuru kaitina aji metanfira mtumato lola mbrukoko. Nabu sohaba mbwa jabiri halola mbrumdati. Na umoto ya fira wete. Haizu wakumoroto njia mbrumbani mwana mshaola. Henda atashie mwana he mbrumbaba. Yewe hindi. Kwe mzadzi hajibi we mbaba ula ya lole mwana. Yewe hindi. Yewe hindi. Ye mwana mshi hajibi wa lolo ni mbaba ula. Yewe hindi. Mahaba kaitina amu kaitina aji. Eka hatungwa mbrumbaba. Hatungwa mbrumbaba. Yuan fira hindi ya jibiwa. Haizu wakumoroto jawanjia zila za halali. Zamri ya ruhusiwa, wareme wandu wa kontra. Shazila za haramu zibira, wawo kwa zireme. So wata hawaje wade wandu wa menye zirungo njema. Subhanallah. Futi nga mjuhari mwa enimero kati. Ili rujouzi ya banu orezi. Sibakisha na 3 minuti. Ili rest 3 minuti. Enimero kati da hivi bufundi. Enimero kati. Numero kati nga mwanzo ni rongoze ima dhwamana wa opozisyo na wa serikali wonsi pia. Masuala maili basi. Ewa, dwe kestio basi. Na opozisyo ni madhwamana wonsi pia. Na wa serikali waloya wa na wakaya wa waruma wonsi pia. Amina, dwe kestio basi. Masuala maili basi la verite. Ça fait mal au cœur, la vérité qui blessante. Numéro 1. Omar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu arda. Wakati yaka mfawme amiri al-mu'minin, yaka wendesa wa islamu, hamba ukana. Omar, hamba ukana. Law asarat baghlatan fil Iraq, lasa'alani Allah. Lima lam turshidu laha tariqa ya Umar. Umaramba ukana. Ika ngamia shamu. Yita wayenzia. Na Umaringe Madina. Shayende ujerezensi hizo. Hamba ngamia.
ya jo trawa ho barini ha ho nziani ha ho msiruni irakiwe mimi o marinje saidi na isove basinga mjuzi siwensi huya kiyama emana na tsusove yengamia ila na minde shefu na tende ya yensi no wangu yabo ilifoni uziswa bo bangweni kiyama subhanallah ilazim ifundi ngonzo ambeje sababu na pombili harmole swala lini yani ngamia ikaitota wahobari na wonziani omarika jenda ya isaidia rangu yende ya tende ya wandu obangweni kiyama ngujo imiswa jao ya uzisi wazo iyo ngamia fatuze mwanadamu dejanga sina simwa simwa jenga sina simwa ngasina simwa we mashababi wana umena wanawashi wafaho darini ya Maroku kwenda Espani wa depanse 45 jana wambilwa 10 do half ngasina 2 mwa banga mweshela ngabwaka 11 ngamweshela ngasina tjibala 3 mwa banga ngabwaka tjibala 12 ngamweshela tjibala ngasina tsena ngabwaka 3 ngamweshela tsena ngabwaka 5 ngamweshela zomwambia uwandu wa hafa juzi 10 majwene ya hekomwa 10 juzi ngamweshelawe mezi ya biranga bwaka 11 ngamweshelonga bwaka tjibala 10 ngamweshelonga bwaka 3 harimwa simwa ushababi wa hafa hobarini maroko henda iho wa depanse 40 uwafanzua ni kwenda maore juzi huisheve deti ya zama iyo haina mezi miili ngatungwe shatse na wazama. Kotola mzuwani, wenda mawore. Watungo zama. Wando watahe unono, wando watahe maesha, wando watahe hazi, wendao wafu. Ya wonga po wafatuinizi, wenda Itali. Mwishezo mwabia wani? Ngabu wafatuinizi, wenda Itali. Wafu ya wando wafatuinizi, wenda Itali. Ngabu wahafa. Walalibi wakanza wende Itali wahafa ngamjua wakomori wangamia hari maze bahari zake dunia hautota hamayesha mriale mbendriale amrenda hundre unono hari maze bahari zake dunia yefundi ngwanzo mbeje mina mrongo mbili hapo Umar ibn al-Khattabi hamba ukana haina ngamia ya jota wahoba imuhumsiru ngamia hamba mungu jomuzi sentokia iyo ngamia wanadamu watawao mubarini. Ima dhuwa na hatu. Ima prezida mwaka yao. Wandu watala mubarini yu. Yezi sirkali za kakomori. Wandu watawao mubarini yu wakati mwaka maprezida na maministri na madirekteri. Nyimlio avasa. Wakomori watawao mubarini. Wazama wafau. Wallahi la azim. Mwati muhadai. Watike mwra mambia nuka. Wala hajilibia mapesa hende. Wawaru hawende watahe maesha. Ikange na 40 ujojijiwe 40 yae. Shawaru henda atahe maesha hae. Shangi madhwamana. Kamnauru hawa bangweni kiyama. Rahamwe jajibu zero huza huwa nguo pia. Mitinde wangu. Saba Umar ibn Khattabi hazamba nole suala. Mtume swa salama hazamba habamanu uli ya amra ashara. Haina mbulu dhwamana wa di person wa mafoka. Au plus ya yao. Oroho kaburi nemi honunge tungotu lwa jao. Kuna mruka na uroha mbangwe ni kiyama. Mpako wanroa paro wajua uzisiwa. Eka mruha wasovi hawangalia harumi ya uadilifu. Eka wamba kajaka na hajanasi, karjaka hula, karjaka ulala, rindirifamu barini. Yabu basi mruyo nswa kiyama kafa bu kafa. Che, yabu kafa lijiri mbangwe ni kiyama. Mruka na ubulwa rohe yao. Direct. Haizo. Lesu ala ilo ilo nizieva. Mana maududu musabaka wa Qur'an. Maudu nde katriyem final. De kar final. Maudu mwanzo ni timizile suala li. Mana mwanzo rezie maudu nde kar final. Makandida pia inshallah mwajua liliya bati mabeduzu. Maudu mwa wabariki. Makandida pia wajua liliya bati mabeduzu. Watujoka henda kar final. Mwajua nikuwe makadu ya hao maudu hosalimi. Mjorongowa. Wanikuwe makado. Watujoka henda kar final. Ngowa henda kar final. Wabuliwa wasome maudu. Udo wajoka ndongo mbili. Premier, na mjurongowa. Uwatsuhenda kar final. Ukangabu wavotiwa ne population. Ngabu wavotiwa
nezenot mkelishambura voto ane population shaeta judika jaunda hata akokana henda anzumra unre mbabi huni arda unre hu yewa a mkelishambura ya unre hu tajudika tina hata hula anzumra unre mbabi huni hizo izonga rduko jari tsanganye maudu watu henda karfinali kwa jonu kwe makado maudu ho surplus wanikwa yabo ngo wala wahenda karfinali maudu wasome hizo kadume nike wanu watu henda karfinali wahenda wasome ili randi so voti wala wahenda ye karfinali maudisha hizo hizo na mzoni timizi duka na haina madhama na wakakomori wajo huzi so nsu wa kiyama ibidi wasaidie maraia hindi wafanye mikataba baada wa Faransa ukafasiliteze visa za kwenda normal be Komori ririki mo barini hiyo zamana hanyu magomana kama mtu usonso akia mbona na jambe wa hali ni mapesa hende shanda boze tabuzilio ye maana yenda ya vira barini yangamia na wakaze nsi bizo hadi matabu lewa wallahi lazim imadhamana wa kumuri ruwakaya burwali na mshendo samadiani na mambo hadithi mtume manuli amrasha wajo huzi sababu bangwe na kia kwa na uru haya bora wa jaji buzero zilawa ubariniwa pia zamarindi ngebi biyo ze serikali za Komori zifanye mkataba na Mfaransa waambie Komori karja timu emilio karja timu emilio ye maljeri ngwa unrongoza 5 milio Faransa na tsamba 5 milio Faransa maljeri ye wa mali ngwa otji 3 au 4 milioni tuju do wa mali ye ma Senegal ngwa otji 2 au 3 milioni Komori karja timizi emilio pia Komori besho mtsori bulasi si wa Komori rije Faransa pia yo karja timu ata emilio ye mana mwaribazi za wa Komori watini kwa visa waja Komori za waja Faransa bariki ibi de serikali ya Komori isikinie maraia wambie Mfaransa ukaribulie ufasiliteze visa za maraia wa watu na wafumo barini pia. Sino, no. Nijiwa kimungu, ujosubuti ya warunguze, yande, ukazeda muzinu, nezeroko zinu karna ujuwari dale. Emadhamana, wallahi bidi wazifanya. Bidi wazifanya. Wafasilite wakomori wakundeze visa zinji normali. Nasema kama dali kama tojo nda jifurso bari ni kukomori nga swashash. Na mfasilite zen rongo yuso normal. O wahenda wa Maroku ema vamana wa Komori wa loyiho. Wabuweze nzia wabe wa saidiye wa kutese visa normal. Awi. O waliyo Tunizi wa wafasilite wa Komori wa loyiho wa kutese visa normal. O walo Egypti ma vamana wa Komori wabuweze nzia wa fasilite wa kutese visa normal. Na wabulio wa Komori zenzia, walo Komori na walo wanze, wakundeze visa normali. Kwa na uchifuriza barini. E yuzo ya bijiazi fanyano, de madhuwa mana. Hawakaye ntinga wotabu, maishanga umadziro, de mana hundu wajuha wa, watawawo. E yuzo, ilintinizi. So alala Umar bin Khattab. Mimi fundi Jibril. Uksimu billah. Nyezi mgunga shahidini makalima namba ya. Imalaika mwanzi hao. Mimi zo namba. Wallahi lazi. Wakati najoka dhwamana. Wanzi itoka uyonzi. Njamba Komori. Na minti na haja uka dhwamana. Wala ntutahani kene dhwamana. Wala ntutahani renge dhwamana mahala. Ntutaha. Sho wakati najoka dhwamana wanzi. Harimwe dunia. De dunia. Eka ntoni kwa dhwamana wanzi. Mara yango wanzi ni mwangu. Njoka uziswe ntua kiyama bagu ni kiyama. Basi wallahi, yekati fanya 5 mwa, rayati joka halala na nzaya, bumasi wata wotasi kajala, kajano maji, kajala mba hindu, halala natawu. Mtojo demisione, nitaheta ube uha Mwenyezi Mungu, nitahema raya sama hawoti pia. Wallahi lawe. Hamaji, wallahi, uksimu bila. Gamlawo. Hele dina la Mungu ne madina haheme ngosheda. Nini fundi Jibre? Mni wana wana. Wakati najoni kwa vama na wanti itoka uyonzi. Njamba Komori. Wakami ntuta. Ntuta ni kivama. Shamutu rege gizampu. Ula wana nezini Umar bin Khattab ya zamba. Nezini Umar bin Abdulaziz ya zamba. Ya kaulila. Yajoka huzisiwe wananti. Ema maskini. Yezirewe. Yajoka huzisiwe mria lambaki. Hatambuzi nguzisiwa. Yakambuzi itawa. Na sula wana lazino Umar bin Khattab ya zamba. Ni masohaba zini.
wakati najoni kwa dhoma na wanti itoka uyonzi. 5 mwa ba. Ika 5 mwa njashina. Nafanyi mara ya haina mru ya lambahi nruho lala. Ya unra godoro ya lala. Ya unra bahanu ya lala. Ya lambahi nru. Mtojo demiswe. 5 mwa. Wallahi la adhim. Uksum billah. Mgunga shahidi. Mtojo demiswe. Ndajo sumutinda nga rizki yote. Eka 5 mwa ziviri. Njaba wanru wake matajiri. No, no. Haina mru na tsola mbe nru ya lala. Mru unre mbahanu ya lala. Mroge mwada hundre mna riyali ndo la pitali. La pitali keja hundre mna riyali amilo. Enzo usaidilo wende wangalo la pitali mwanzi. Eka nja shinda iyo. 5 mwa. Njamba ena 5 mwa. Mto joja na taudoha mguna bemyezi mguna samihi amanati na hishinda. Nambiye maraiya tijato bati mtahani samaha. 5 mwa nja shinda nafanya. Mbriya lamba hindu ya juhabo chasendo la pitali. Njashida. Sank mwa. Njato depaso juma. Zabarindi. Inaha amana. Yo amana. Mrende misobo bangu ni kiyama nele toifa no umma. Haina ya lala nanzaya jani zingari bangu ni kiyama. Ya tulamba hirwa jani zingari. Ya ulomwede ya tuhunda ya sairondo la pitali. Ya tusaidiwa ujani zingari. Wakamide dhamana. Shairewe utunda bendu ya halaya jani zingari. E yatima ya tunda bendu ya hala janzingari. Ya maskina janzingari. No. Sha maskino waritende yao. Zinu kwa tuzijua. Zinu o wazijuao. Wazituwa mwazituani kwa tinajanizu. O waritende yao. Ema raisi wavira. Nema ministre. Nema depite. Rowali yoro wajao. Zinu kwa tuzijua. Nano wazijuao. Wazituwa mwazituani. Watu ishela hizo kakubangu ni kiyama. Amjuzi siwe maraiya haina mzima. Halamba hindu na ya tuhula. Haka mwade hahunduma pesendo la pitali. Kaja hundra yedho amanari mfanya. Yewa wii maraiya. Haina mriala lomjini hao mbajina mahame wa shili. Mwade ya tuenda la pitali. Imadhoma nanga mjuzi wa ntua kiyama. Zabari au kanyidi madhoma na mwatendea. Yewa ya ijuka hendo la pitali. Kajaka na mapesa kamjamni kendo la pitali. Nga mjohi misomba gunikia. Wallahi lazi. Haina mruya lala nanzaya. Harimwenti kamili. Ranzuwani. Ramwali. Pia. Nga mjohu zisomba gunikia. Ukafulana lala nanzaya. Na nyende madhoma na mwatenda yenzi. Kamjaroba gunikia marahamwe jawani kazi. Hakiza ho. Wanada mwo pia. Kamjabushi. Mruna swali na funge nende haji hata. Mbuka jabuji mbangu ni kiyama. Haina rai ya ulo harimu mjiwa hau. Hule oho malavuni oho. Nge mwadeka jahunda senkantiro ndo la pitali. Kamjamnika ya ndo la pitali. Na nyende mavama na mwatende ya yenzi. Mbangu ni kiyama ngamjui miso ajao. Mbanjao. Mtume hasa hazamba. Manuhuli ya amara ashra. Manuhuli ya amara ashra. Haina ya tinkwa dhama na ya wanrukume wa mafuka. Fatuze hojumawo. Uto jotule miho nojao. Mpake maraiya waparwa, wajewambi ukaharangalia, rika ulamba hindu, rika ulala. Mkumorika tina bezwe ya nrongozi nji. Mkumorika tina bezwe ke miliarder. Wanuma nwa nanyasu wafumo barini pia, imaishanga umadziro. Shekaba nwe mavamana waheze sirkali za hatu zaka, ya nezilio. Wakawambi ye mfaranta ukango fasiliteze visa. Imaraiya watu wadwenda faranta. Kwa wende ulona yansi wende sawa waringa hunu pia ufasilite. Ushabadino wadati wanzu wende faranta ufasilite za visa za hao. Kwa dajwenda wajifurize barini. Izu ya bila zifanya sirkali. Wa urdone faranta. Kwa doshila wii. Kwa minga njina zentereza hanyu mhunda okomori. Yezentereza hatu na mbulu ushabadi wanzu wende iho. Na mwabulize visa za hao wende. Kwa kanga mhunda weza hatu sisi komori. E na mbulie maraya wa hatu kukartu wenji komori. Katatepas emilio na mfasilite. Wanzo wende mwafasilite wende. Shawati jewa depozi wa ambasadingwa wa mili personi. Waniki wa 5 personi visa. Ye mefisa wa haru wa rejetewa. Mefisa nkatrevenduzunkezi wa rejetewa. Wajunda umobarini wende wapotia iho. Yawe sirkali nida ni mwajo shinda mwame no. La tathulimuna wala tuthulamuna. Kamuna wezi hakiza hanyo unu wa rumenzi hatu. Mbule mara yo hatu wa hunda mwabule zinafasi wa hundaze visa za hau normali. Walo Maroku,
Imadhama na lihuwa bulezi na fasi waandise. Faransa mbulezi na fasi zahe marayi wa hatu wa bule normali. Waliyo tunizi na mwabulezi na fasi wanazone wanzone Faransa. Mwabulezi na fasi wangeze visa normali. Na mwabulie. Mwundeze faida za haki mwunda warimu kubori. Watu sisi wana hatu wavuke zero kwa za hao. Wanzo wajimu watamisha. Baki, alafu sisi wa komori madhama na wangalie mkomori ulo komora unre mbendu yale. Mkomori na tonda mbendu yale. Ya unre mbaba hanu ya lali. Ya unre mbaba hanu yende ya angali wekange mwadi. Amo bahi. Yewa. Maji mkomori de barugu ya jotaha. Liyo bahi. Eka haina mkomoro hanu yali ya ulo mbajine, ulo mahame, ya ulo nzuwa, ya ulo mwale. Utinda hubi. Eka mrungu tonju habo tasa undo mbendu hali. Vomtana undo mbendu hali. Vomasihumbra undo mbendu hali. Mboge mwada hundu mnari alendo la pitala angaliwa. Haundu mbaba haunwala na namba godoro namba nyumba mfange nyao katina problemu. Mada wihadisisa. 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 Utajiri wa mungu yao nekawo yanza. Manema dhamana kamjambilo mrendo wa kumuri matajiri. Yukamna ushinda waka kamtina miliari. Kamjambilo mrendo wa kumuri matajiri. Mbuna tona benru yali. Hunde mbaba hanu ya lali. Ya hunde uno. Hadisi niyo. Basi wallahi lazim. Wakati na joni kwa uzamana harimwe dunayini. Njaba komori. Le dunia. Haini mana joni kiwa. Basi senku muwa basi ziviri. Samilo kabo fundi ngabo mri ya lala nanzaho mjini hao. Jana kajala bayo ndo. Samilo kabo fundi. Fulanaka mwade kajani kwa saerondo la pitali. Irewe fulaninge hula kajakanaye ya shezirula ya balia katina shezirula. Nguwe ndo wansi bo fundi. Kamjamni ka shezirula. Mwana yatima tola halalabala nanzaka jaunda mbairili na mzadzae. Gabo mzadze fula ulo mala fula nikajala. Senku mwanto jojuse mwana mbe toba. Tubna ilaika ya Rabbi. Tujuse mwana mbe ya Rabbi. Bas. Demisyo totalo hahobu mungu. Sina ushida nrengezo amana. Nisami. Nambie maraya na mnisami. Babo nsina nrongo nafanya. Na mnisami hi. Babo nsina nrongo nafanya. Iliani emana sina ushida nrengezo amana. Husu ni mwanyezi mungu. Okay mana na ringa dhamana mhunde mbendru mle mhunde baba hanu mwangalio kanganyi wa wade mhunde baba hanu ya lali ikazi zoka mjahunra tuba tubna ila Allah watukufu Islam ilo wakatu sauhisa Mwenyezi Mungu narnikeza khair ima dhamana wabira yabo wakarmu opposition wakarmu ze serikali za kayabo ze serikali za bira yabo yezilio ezijao Weshelewa mwiswa hao. Haina mri ya aruma ye komor. Haina wandu wa aruma ye komor. No wa aruma wa ye komor. No wa joka uruma ye komor. Na wateho itoani. Haina mwanadamu ufobari ni wajua huzi sensu wa kiyama. Haina mri ya lala nanzaya. Wajua huzi sensu wa kiyama. Haina mwade ya tsundra dala wa ya arumili. Wajua huzi sensu wa kiyama. Reka mwanza, reka kamjanza. Na mwanze, mtanze. Na mtemwe zitwani. Na mjogu suazuba wini kiyama. Wa sallallahu wa sallama ala nabijina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Narjona na maudu zifatia zafami. Narjuza ndisa maudu. Ugarimwa yesali uwakatu wa humu sabaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.